ريدي كورة، ريدي كورة، تنزل إلى دار السلام للسيدي كونغو. Kumbuka ni kaike promotion leo kwa mara ya kwanza kabisa ndani ya hoteli kubwa Tanzania Dar es Salaam Chandika Buti ama hoteli. Tunaangalia mawe, msumbwi, donga, dumi, boxi, weka tuweke vitasa, mtu lazima akale. Upigwa kati ya Adam Gande na Ramadhani Mingwende, PSC champion. Ladies and gentlemen, first round, second out of the ring. Round ya kwanza wasaidizi nje ya ulingo. Round ya kwanza wasaidizi nje ya ulingo. Judge namba moja, judge namba mbili, judge namba tatu, timekeeper. Judge mmoja bado hajarudi. Modest Rashid. Judge Modest. Timekeeper. Time. Round ya kwanza imeanza. Raundi ya kwanza imemalizika.
Tangulizi round 4. Round ya kwanza imemalizika. Round second out of the ring. Round ya pili wasaidizi nje ya ulingo. Time, round ya pili imeanza. Yeah.